120 ambao wote wanakuwa ni jinsia moja wana? Wa kike wote. Ah, kike na wa kiume, lakini jinsia nyingi sana ni wa kiume. Wa kike. Yaani jinsia wa kike. Wa kike ah. Yaani ndio wengi hapo. Kwa sababu ya maziwa. Kwa sababu ya maziwa inakuja sana. Ah, kwa sababu ya maziwa. Tunapata Arusha na Dar. Ngame kama mmoja anaweza kutoa maziwa kiasi gani? Nitangaza. 100 anaweza kutoa lita 7.8. Ah, 7.8. Wow. Yeah. Na mkika mwenye mna uza kwa Dar na Arusha. Dar na Arusha. Na nyama? Nyama ni hapo hapo Dar. Dar es Salaam. Zake ziko hapo Dar. Mita gani? Ya tanda gani kwa kule Dar. Dar es Salaam. Ah, basi mimi nitanipa namba nitaweka kwa sababu ya kusaidia watu. Na mfano nyama mnakuwa mna tatizo za kuchinja au siku yoyote tu. Yaani kitaka tu unaingia yaani kama unataka unaweza tukaenda hapo. Yaani mtu ana nyama anapatikana tu kama ile ya ng'ombe. Yaani nyama inapatikana pale ila sasa pale zipo. Ah, kama unashinda da. Haya bwana, una account za mtandao? Account za mtandao? Instagram, Facebook, YouTube. Je, mtu akitaka kupata mfano watu watakuwa naangalia wanataka kupata kupata. Paka aje kwenye ranch. Anayo lakini. Yaani baada yaani uko unataka yaani mtu mfano akitaka mawasiliano na wewe kwa sababu labda tuseme nataka labda ziwa nyama au chochote kinachopatikana. Unataka chochote nitakuia namba zangu. Unganisha na wale ambao. Basi mimi nachukua namba zako. Nitataja pia hapa kwa ambaye ataangalia. Nahitaji kuwasiliana na wewe. Namba ni 0. Namba 0. Namba. Au nikutajia kwangu? Nitajia kwangu. Haya, 0783 783 alafu 82 00 03. Hizo. Okay, nipa hizo. Mimi nitashare namba zako kwa wale watakao nakuwa wanahitaji huduma. Watu wana watu wajajua ma faida maziwa ngamia. Wanajua. Wanajua. Wengi tu wazi lakini wengine hapa. Wanajua. Meiona na. Meiona. Ne. Meiona. Bado. Bado. Yaani ni yeye tu ambao au. Ila watu wanajua faida za ngamia. Basi mimi haya maswali nadhani yanatosha. Share katika mitandao ya kijamii na wengine pia waone hii biashara. Na pia watu wakitaka huko Razi ni wapi? Watakuwa wanakupigia simu. Eh, mtaji. Ile namba sio umeichukua namba kwangu. Utanitumia tu message nani utanika? Ahmed. Haya, Ahmed Kamia. Mimi ni Shamsuddin.